Hawa ambao hawajafaa uniform pamoja na yule mheshimiwa wa Kisii, mama inua mkono, mpige makofi mheshimiwa huyu na tarumbeta yake. Sasa hawa wa uniform tukae kidogo, hawa uniform tukae kidogo. Sikera nango iga ene nango liba gai ene mama antaba ya kana beka nge kiri ya tobi yae. Scotchman mambo, I want us to make a serious choir. A choir represents the Monadia. And if you don't say the movie, you get a serious choir. You go. Let's go watching. Let's go watching. Mambo, it's watcher. And thank you for subscribing. Bobby McCoffee, you can have a way to our mom and William Bell. Asante. Ndio unakaa serious kabisa. Tenga tu mwa serious maiga ma alikuwa anyonege kutoko liko sema. Pesa ngale kuru. Ende mwa kwa serious. Kupatia sauti DJ. Oh, you won't try, I see the change in my mind.